Jamii ya Wahadza ni mojawapo ya makundi ya kibinadamu yanayobaki barani Afrika yanayoendeleza maisha ya uwindaji na ukusanyaji kama njia ya kiasili ya kujikimu. Wakazi hawa wa maeneo ya bonde la Eyasi kaskazini mwa Tanzania wana historia ya kipekee, maisha yenye mizizi katika maelfu ya miaka na tamaduni zisizofungamana na mifumo ya maisha ya kilimo au ufugaji ambayo imeenea kwa jamii nyingi za Kiafrika. Katika muktadha wa anthropology, Wahadza wanaweza kutazamwa kama vielelezo hai vya maisha ya jamii za awali za binadamu. Kwa kutumia njia za jadi za uwindaji kama mishale na sumu, pamoja na ukusanyaji wa matunda, mizizi na asali, jamii ya Wahadza huakisi maisha ya mwanadamu kabla ya ujio wa kilimo takriban miaka 10,000 iliyopita. Katika kuelewa nafasi ya Wahadza ndani ya historia ya bara la Afrika, ni muhimu kuweka jamii hii ndani ya muktadha wa jumla wa jamii asilia za Afrika Mashariki. Jamii kama Dorobo, Sandawe na Ogiek zimekuwa zikihusishwa na njia za maisha za uwindaji na ukusanyaji kabla ya kuenea kwa kilimo, ufugaji na hatimaye miji. Historia ya Afrika Mashariki inajulikana kwa wingi wa makabila na mitindo mbalimbali ya maisha, kuanzia kwa wafugaji kama Wamaasai, wakulima kama Wachaga, hadi kwa wawindaji wa asili kama Wahadza. Wahadza wamekuwa wakidumisha maisha yao ya jadi licha ya shinikizo kubwa kutoka kwa jamii za kisasa, serikali na mashirika ya uhifadhi wa mazingira. Vyanzo vya kihistoria vinaonyesha kuwa jamii za uwindaji wa ukusanyaji zilianza kupungua polepole karne kadhaa zilizopita, hasa kutokana na kuenea kwa zana za chuma, biashara ya pembe za ndovu na ujio wa ukoloni. Hata hivyo, Wahadza waliweza kubaki katika maeneo ya ndani ya misitu ya Eyasi, wakiendelea na maisha yao bila kuathiriwa sana na mabadiliko haya. Aidha, ushawishi wa ukoloni ulileta mabadiliko ya kijamii na kiutawala ambayo yaliathiri jamii nyingine asilia. Ukoloni ulileta dhana ya umiliki wa ardhi, mifumo ya kodi na masharti ya makazi ambayo yalikuwa kinyume na mtazamo wa Wahadza kuhusu uhuru na matumizi ya ardhi kwa pamoja. Kwa hivyo, historia ya Wahadza haiwezi kueleweka kikamilifu bila kufahamu mienendo ya kihistoria katika Afrika Mashariki ambayo imeathiri njia za maisha za jamii nyingi na kuziweka katika hatari ya kupoteza utambulisho wao wa asili. Utafiti wa kijenetiki unaonyesha kuwa Wahadza ni mojawapo ya jamii zilizo na alama za zamani zaidi za kijeni katika barani la Afrika. Tafiti zimegundua kuwa wana mchanganyiko wa alama za DNA zisizopatikana kwa urahisi kwa jamii nyingine, hali inayoashiria kwamba wao ni kundi la muda mrefu ambalo limekuwepo kabla ya ueneaji wa makabila ya Kibantu au Nilotes katika eneo hilo. Kazi za arkeolojia katika bonde la Eyasi zimeonyesha uwepo wa binadamu waliotumia zana za mawe za enzi ya kati, yani Middle Stone Age, na baadhi ya vipande vya zana hizi vina uhusiano wa moja kwa moja na shughuli za sasa za Wahadza. Hii inaashiria uwezekano wa uendelevu wa kitamaduni kutoka kwa jamii za kale hadi kwa Wahadza wa leo. Aidha, mtazamo wa kihistoria kuhusu wapi na lini jamii ya Wahadza ilianza bado unaendelea kujadiliwa. Hata hivyo, ushahidi wa kijenetiki na kiarkeolojia unaimarisha dhana kuwa wao ni warithi wa moja kwa moja wa jamii za wawindaji wa kale waliokuwa wakienea maeneo ya Afrika Mashariki kabla ya ujio wa kilimo na jamii za wakulima. Lugha ya Wahadza ni mojawapo ya lugha nadra kabisa duniani. Haijaainishwa kikamilifu katika familia yoyote ya lugha kuu za Afrika na hivyo kuchukuliwa kama lugha ya kipekee. Wahadza huzungumza lugha yenye sifa za kipekee kama vile matumizi ya sauti za click consonants ambazo pia hupatikana katika lugha za jamii za Khoisan kusini mwa Afrika. Licha ya kuwa na sauti za click, lugha ya Wahadza haijaonyesha uhusiano wa moja kwa moja na lugha za Khoisan, jambo linalowafanya watafiti wengi wa lugha kuamini kuwa ni kielelezo cha lugha ya awali barani Afrika. Hii imepelekea kuibuka kwa mijadala mikali ya kisayansi kuhusu asili ya lugha hiyo na nafasi yake katika historia ya lugha za mwanzoni duniani. Vilevile, idadi ya wasemaji wa lugha ya Wahadza ni ndogo sana, kati ya watu 1200 hadi 1300 pekee,
na kati yao ni wachache tu wanaozungumza lugha hiyo kwa ufasaha wa kila siku. Hali hii imeibua wasiwasi miongoni mwa wanajamii wa kitaaluma kuhusu uwezekano wa kupotea kwa lugha hiyo katika vizazi vijavyo. Lugha ya Wahadza haijaandikwa na haijapokelewa katika mfumo rasmi wa elimu. Hii ina maana kuwa maarifa na matumizi ya lugha hiyo hupitishwa kwa njia ya mdomo kutoka kizazi kimoja hadi kingine, jambo linaloifanya lugha hiyo kuwa katika hatari ya kupotea ikiwa vizazi vipya havitapewa nafasi ya kujifunza na kuitumia kikamilifu. Katika muktadha wa anthropolojia ya lugha, lugha ya Wahadza ni hazina isiyo na kifani inayotoa mwanga kuhusu namna lugha za mwanzoni zilivyoweza kuwa na jinsi zilivyotumika katika mazingira ya uwindaji na ukusanyaji kabla ya maendeleo ya kilimo na ustaarabu wa kudumu. Mazingira ya Wahadza yanajumuisha maeneo ya nyika kame, misitu hafifu na maeneo ya karibu na ziwa Eyasi. Wahadza huishi kwa ushirikiano na mazingira yao kwa namna ya kipekee, wakiyatumia kwa uendelevu bila kuyaharibu. Mazingira haya huwapa chakula, malazi, dawa na mahitaji yote ya msingi. Uwindaji wa wanyama wadogo kama vile panya, ndege, swara pamoja na ukusanyaji wa matunda, mizizi na asali ni msingi wa maisha ya kila siku. Wahadza pia wanatambua vizuri nyakati za mvua na kiangazi na wanapanga shughuli zao kulingana na mabadiliko ya misimu. Uelewa wao wa mimea ya tiba na sumu ni wa kina na unatokana na maelfu ya miaka ya uzoefu wa moja kwa moja. Uhusiano huu wa karibu baina ya binadamu na mazingira umekuwa somo muhimu kwa wataalamu wa anthropolojia, hasa katika kuelewa namna jamii za awali za binadamu zilivyoweza kuishi kwa uwiano na asili. Mfumo wa kiuchumi wa Wahadza ni mfano hai wa jamii za uwindaji na ukusanyaji, mfumo ambao kwa kiasi kikubwa umeendelea kuwa thabiti licha ya mabadiliko ya kijamii yanayoikumba dunia ya leo. Katika maisha ya kila siku, uchumi wa Wahadza haujajikita kwenye akiba wala uzalishaji wa ziada, bali unahusiana moja kwa moja na mazingira ya asili na upatikanaji wa maliasili za kila siku. Wanaume katika jamii ya Wahadza hujishughulisha zaidi na uwindaji wa wanyama wadogo kama vile panya, nyani, ndege na wakati mwingine wanyama wakubwa kama paa na swara kwa kutumia mishale iliyowekwa sumu kutoka kwenye mimea ya asili. Uwindaji huu huchukua muda mwingi, ukihitaji mbinu za kuvizia na uelewa wa tabia za wanyama. Wanawake kwa upande wao hushiriki katika ukusanyaji wa vyakula vya mwituni kama vile matunda, mizizi, uyoga na mbegu. Ukusanyaji huu hufanywa kwa kutumia vijiti au vifaa rahisi vilivyotengenezwa kwa kuni au mifupa. Asili nayo ni rasilimali ya thamani, na Wahadza hufanya ushirikiano wa kipekee kati ya binadamu na ndege aitwaye honey guide anayewaongoza hadi kwenye mizinga ya nyuki. Tofauti na jamii nyingi za kisasa ambazo zinatawaliwa na mfumo dume au kazi kulingana na jinsia, Wahadza huonyesha kiwango kikubwa cha usawa wa kijinsia katika shughuli za uzalishaji na maamuzi ya kijamii. Ingawa wanaume ndio wanawinda, wanawake hutoa mchango mkubwa zaidi katika kipato cha kila siku kupitia ukusanyaji, jambo ambalo linaheshimika na kutambuliwa katika jamii. Wahadza hutengeneza zana zao wenyewe kwa kutumia vifaa vinavyopatikana kutoka katika mazingira yao. Mishale na pinde hutengenezwa kwa miti maalum kama vile mti wa mkwanju au mninga, na mawe hutumika kutengeneza visu au kuchonga vifaa vya kuchimbua mizizi. Kutengeneza mishale yenye sumu ni kazi inayohitaji ustadi wa hali ya juu, kwani mimea ya sumu hutumika kwa uangalifu mkubwa. Licha ya kuwa jamii isiyo na mfumo rasmi wa fedha, Wahadza wamekuwa na ushirikiano wa kiuchumi na jamii jirani kama Wadatoga au Wasukuma, hasa kubadilishana bidhaa. Wahadza huweza kubadilisha nyama au asali kwa vyombo vya kupikia, mikuki au nguo kutoka kwa jamii za wakulima au wafugaji walioko karibu. Mabadiliko ya kiuchumi na kisiasa duniani pamoja na ongezeko la idadi ya watu na uingiliaji wa serikali au mashirika ya misaada yameanza kuvuruga mfumo huu wa kiuchumi wa asili. Baadhi ya Wahadza kwa kushawishiwa au kulazimishwa wamejaribu kuingia katika kilimo au kutegemea misaada, jambo ambalo limeathiri kwa kiasi kikubwa uhuru wao wa kujitegemea. Hata hivyo,
Utafiti wa kina unaonyesha kuwa Wahadza bado wanapendelea mfumo wao wa maisha unaowapa uhuru, uhakika wa chakula wa kiwango chao na uhusiano wa karibu na mazingira yao. Mfumo huu wa kiuchumi ni somo kwa ulimwengu kuhusu uwezekano wa maisha endelevu yasiyotegemea teknolojia za kisasa au mfumo wa soko huria. Jamii ya Wahadza, kama jamii nyingine za uwindaji na ukusanyaji, haina mfumo wa serikali au uongozi ulio rasmi kama ilivyo katika jamii za wakulima au wafugaji. Badala yake, usimamizi wa shughuli za kila siku na maamuzi ya kijamii hufanywa kupitia muundo wa kijamii usio wa kimabavu unaotegemea mazungumzo, makubaliano ya pamoja na heshima kwa wazee na wanajamii wenye busara. Wahadza hawana viongozi wa kudumu kama machifu au wafalme. Uongozi hujidhihirisha katika hali ya muda na kulingana na hali inayohitajika uamuzi. Kwa mfano, wakati wa uwindaji, mtu mwenye ujuzi zaidi wa kufuatilia wanyama au kutumia mishale kuchukua nafasi ya kiongozi wa kundi. Katika masuala ya kijamii, wazee hushirikishwa kutoa ushauri kwa sababu ya hekima yao na uzoefu. Majukumu katika jamii ya Wahadza hugawanyika kwa misingi ya jinsia na umri. Wanaume hujihusisha na uwindaji wa wanyamapori, hasa kwa kutumia pinde na mishale iliyowekwa sumu kutoka kwenye mimea, wakati wanawake wanahusika na ukusanyaji wa vyakula vya mwituni kama vile matunda, mizizi, nafaka za porini na asali. Watoto wanalelewa kushiriki katika shughuli hizi kwa kuanzia hatua ya utotoni. Wahadza wanaishi katika vikundi vidogo vya kifamilia ambavyo mara nyingi huwa ni vikundi vya watu 20 hadi 30. Mahusiano ya kifamilia hujengwa kwa misingi ya ushirikiano na mshikamano wa kweli. Ndoa katika jamii ya Wahadza hufungwa bila mchakato mrefu wa kimila au mahari, na mara nyingi ni kwa makubaliano kati ya wanandoa wenyewe. Uaminifu na kusaidiana ni nguzo muhimu za familia hizi. Migogoro katika jamii ya Wahadza hushughulikiwa kwa njia ya mazungumzo na upatanisho wa moja kwa moja kati ya wahusika. Kwa kuwa hakuna vyombo rasmi vya sheria, jamii hutegemea heshima kwa mila na kawaida. Wazee wa wanajamii wenye heshima hutumika kama waamuzi au wasuluhishi, lakini hawana mamlaka ya kulazimisha hukumu yoyote. Hii husaidia kuimarisha mshikamano wa kijamii. Wahadza wanathamini maisha pamoja na uhusiano wa karibu kati ya wanajamii. Hakuna umiliki wa ardhi wa mtu binafsi. Ardhi huonekana kama mali ya pamoja inayopatikana kwa kila mmoja kwa matumizi ya pamoja ya uwindaji na ukusanyaji. Hii huimarisha mshikamano na kuepusha migogoro ya mali. Kwa ujumla, jamii ya Wahadza inaonyesha namna binadamu wanaweza kuishi kwa mshikamano wa kijamii bila ya kuwa na mifumo rasmi ya serikali au sheria zilizoandikwa, lakini bado kudumisha usawa na amani kwa kutumia mawasiliano, mila na heshima ya pamoja. Lugha ni kielelezo muhimu cha utambulisho wa jamii yoyote ile. Kwa jamii ya Wahadza, lugha yao inayoitwa Kihadza ni lugha ya kipekee ambayo haifanani na lugha nyingine yoyote barani Afrika. Hii ni mojawapo ya lugha chache sana ambazo bado zinatumika na jamii ya wawindaji na wakusanyaji wa asili. Kihadza ni lugha ya kifonetiki iliyo na vishale clicks kama zile zinazopatikana katika lugha za Khoisan za Afrika ya Kusini. Hili limewafanya watafiti wa lugha kuamini kuwa inaweza kuwa mojawapo ya lugha za kale zaidi duniani. Inatumika kwa ajili ya mawasiliano ya kila siku, kuanzia mazungumzo ya uwindaji hadi hadithi za methali zinazohifadhi maarifa ya kijadi. Katika jamii ya Wahadza, lugha pia hutumika kama chombo cha elimu ya vizazi. Watoto hujifunza kupitia kusikiliza wazazi na watu wazima wakizungumza hadithi, wakifundisha namna ya kutumia zana au wanaposhiriki shughuli za kijamii. Lugha hutumika si tu kwa ajili ya mawasiliano, bali pia kama njia ya uendelezaji wa maarifa ya kijadi. Zaidi ya hayo, kuna maneno au istilahi maalumu zinazotumika katika uwindaji, uokaji wa mizizi, uchimbaji wa asili na nyanja nyingine za maisha yao. Maneno haya ni ya kipekee na hayana tafsiri ya moja kwa moja katika Kiswahili au lugha nyingine za jirani. Hali hii huonyesha namna lugha inavyohusiana moja kwa moja na mazingira yao ya maisha. Hata hivyo, lugha ya Kihadza imo hatarini kutoweka kutokana na kuongezeka kwa mwingiliano na jamii nyingine
kama Wadatoga na wa Kiswahili pamoja na watoto wengi wa Kihadza kutoipendelea lugha yao asili wanapofika umri wa shule. Aidha, kwa kuwa hakuna mfumo rasmi wa kuandika lugha ya Kihadza, uhifadhi wake hutegemea tu mawasiliano ya mdomo kutoka kizazi hadi kizazi. Kwa hivyo, juhudi za kihistoria na kiantropolojia zinahitajika ili kuhifadhi lugha hii kama sehemu ya urithi wa kitamaduni wa dunia. Utafiti zaidi unahitajika katika kurekodi matamshi, misamiati na sarufi ya lugha hii kabla haijatoweka kabisa. Jamii ya Wahadza, licha ya kutokuwa na dini iliyoandikwa au taasisi rasmi za kidini, wana mfumo wa kiroho uliojaa imani, heshima kwa asili na desturi za kitamaduni zinazoratibu maisha yao ya kila siku. Imani zao hazitenganishwi na mazingira yao, bali zinaunganishwa kwa karibu sana na msitu, wanyama, mizizi na mizunguko ya maisha ya kila siku. Wahadza wanaamini kuwepo kwa nguvu ya juu ya kiroho, lakini si katika mfumo wa Mungu mmoja wa kidini kama katika dini nyingi za dunia. Kimsingi, wana heshima ya kina kwa nguvu za asili, upepo, mvua, jua na wanyama walioko msituni kama viashiria vya uwepo wa kiroho unaoshughulika na maisha ya binadamu. Katika simulizi za wazee, mara nyingi hukumbuka matukio au ndoto ambazo huonyesha mawasiliano kati yao na roho au miungu ya jadi. Wazee hawa ndio wahifadhi wa imani na huwaongoza vijana kuelewa maana ya maisha na kifo, pamoja na kuheshimu maeneo matakatifu kama vile miti mikubwa, mapango au mawe maalumu. Katika jamii ya Wahadza, hatua mbalimbali za maisha, yani kuzaliwa, kubalehe, ndoa na kifo, zinaambatana na mila na sherehe maalumu. Hata kama sherehe hizi ni rahisi kulinganisha na jamii zilizoathiriwa na dini za nje, zina uzito mkubwa kwa Wahadza. Kuzaliwa kwa mtoto huonekana kama zawadi kutoka kwa nguvu za asili. Hakuna maziko ya kifahari kwa wafu, badala yake mwili huzikwa kwa utulivu msituni au kuachwa kwa heshima sehemu maalum ili kurudi kwa dunia ambapo ilimleta. Msitu kwa Wahadza si mahali pa kutafuta chakula tu, bali ni hekalu lao, chombo cha mawasiliano kati ya vizazi na chanzo cha maarifa ya kijadi. Wahadza husisitiza heshima kwa wanyama wanaowindwa. Kabla ya kuua mnyama, kuna maneno au ishara ya kimya kimya ya shukurani kwa roho ya mnyama huyo. Ikiwa hawana heshima hiyo, waamini madhara au mkosi unaweza kuwapata. Ingawa Wahadza hawatumii waganga wa kienyeji kwa namna ya jamii zingine za Bantu, bado wana watu wanaotambulika kwa ujuzi wa mitishamba na dawa kutoka kwenye mimea. Matambiko hufanywa hasa wakati wa ukame, magonjwa au misiba mikubwa. Matambiko haya si ya hadhara, bali ni ya kifamilia au kikundi kidogo yanayofanywa kwa heshima kubwa na usiri. Uenezi wa dini za nje kama Ukristo na Uislamu pamoja na sera za serikali kuhusu ardhi na uhifadhi umeanza kufifisha baadhi ya mila na imani za Wahadza. Wengine hasa vijana wameshawishika kujiunga na shule au dini mpya na hivyo kuacha baadhi ya imani za asili. Hali hii inazua maswali muhimu ya kiantropolojia kuhusu namna ya kulinda utambulisho wa kiroho wa jamii ndogo kama Wahadza bila kuingilia uhuru wa mabadiliko ya kijamii. Watafiti wanakubaliana kwamba kuandika, kuhifadhi na kuenzi imani hizi kunaweza kusaidia kizazi kijacho kuendelea kuelewa na kuthamini urithi wao wa kiroho.